Imekuwa ni furaha iliyoje katika taasisi ya kiufundi ya Msakasa inayopatikana katika eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma. Msakasa International. Wakifurahia pakubwa kuibuka washindi katika mashindano ya muziki yaliyoandaliwa katika taasisi ya kiufundi ya Kaimosi. Pauline Lima ni mkufunzi wa muziki katika taasisi hiyo, huku akipigwa jeki na kiongozi wa wanafunzi Edwin Sirengo kufuatia ushindi wao. Tulipeleka a total of 7 items na tukashinda items 4 ambazo tutapeleka nationals that will be held in Eldoret. Kikombe cha kwanza ambacho tulishinda kilikuwa katika daraja la 2047N. Kikombe kingine tulipata, it was in the class ya dance, which is a Scottish dance, tukapewa position number 2, na hiyo tuliweza kupata kikombe chake ni hiki. The competition was very tight, but we emerged as winners. Despite the fact that we had to practice for only 1 week, we made the achievements. So we thank the administration for the support, and we are so grateful for the support we're getting from the administration. Mwalimu mkuu wa taasisi ya kiufundi ya Msakasa, Geoffrey Hisa, amewapongeza vikali wanafunzi hao kuibuka washindi na hatimaye kuleta kikombe nyumbani kama njia mojawapo ya kukuza talanta, huku usemi wake ukiungwa mkono na mkufunzi Pauline Lima. Hawa wanafunzi wa muziki nao pia walishiriki katika mashindano hayo na wameibuka nambari 2. Wamekuwa nambari 1 katika Scottish dance, wakakuwa nambari 2 katika viwango tofauti tofauti, ambavyo pia vimechangia Msakasa kuwa katika mapu ya Kenya kama chuo ambacho kinathamini sio tu masomo ya darasani, pia katika co-curricular tunawapa nafasi. Tunasema tunashukuru Mungu, tunashukuru serikali kwa kuwa na nafasi ya kupeleka hawa wanafunzi na kisha wakafanya kazi nzuri ambayo wamefanya. Kwa jumla tunapeleka items 4 kwa regionals. Out of the 7 that tulipresent huko, tuliweza kupata 4. Geoffrey Hisa aidha amewarai washikadau mbalimbali na wanafunzi kukaza buti ili waibuke washindi na kupata basi itakayorahisisha usafiri katika mashindano yao wanapojiandaa na mashindano ya kitaifa itakayofanyika mapema mwezi ujao katika kaunti ya Uasin Gishu. Ninaomba washikadau, hasa bunge wa sehemu hii, serikali kwa ujumla, Msakasa imeanza kuonyesha kuwa inashiriki katika kila nyanja mbalimbali, na changamoto ambayo tuko nayo ni basi letu mdogo, inachukua wanafunzi 33 tu peke yao, na saa hii kama hii trip ya kuenda Eldoret itabidi ili kuenda kukotisha basi kubwa ili tuweze kupeleka hawa wanafunzi. Sasa kwa mbunge, tukipata nafasi tutakuomba tu uweze kutupatia basi kubwa ili hao wanafunzi wanaposhiriki katika michezo ama katika tamasha tofauti tofauti waweze kuwa tu na kuenda na kuwa katika trip moja, waweze kuwa wameenda. Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma.